kulea kwa njia iliyo nzuri, tuweze kujua Mungu, tuweze kusoma hata neno la Bwana na kulielewa. Bwana asifiwe. Acha mbarikiwe. Na sidi kuwa. Bwana asifiwe. Acha tuwa sidi kuwaombea kwa sababu watatulea kwa njia iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Na jambo lingine kwa wenye wanijui, mimi naitwa Sara ama Mama Gloria, mama wa watoto wanne. Bwana asifiwe. Na mimi nilikuja Harvest nikiwa msichana, nikiwa mwana youth. Saizi mimi na ni mama. Bwana asifiwe. Na watoto wangu ni wakubwa sahi. Mmoja ni form 2, mwingine 1, na wengine kwa tatini mpaka Gloria. Bwana asifiwe. Acha Mungu apewe sifa pamoja na shukrani. Hii siku yangu ya kwanza kusimama mbele yenu. Lakini namshukuru Mungu. Na tutaendelea na mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Kabla niseme neno lolote, wacha niimbe wimbo mmoja. Na mtabarikiwa. Amen. Amen.